Right, I want us to go to Chungwa House, where defectors from Kenya Kwanza are there at the moment. Edwin Sifuna is currently speaking. Let's listen in. Tendo ambalo limefanyika hapa mimi sijaona siku nyingine. Kwamba mumehama na kuhama na vyombo vyote. Unajua sijaona hilo mimi. Na saa Nyundo alivyozungumza, Nyundo ndio hujenga paa na tena hiyo hiyo Nyundo ndio huondoa hiyo paa. Kwa hivyo nafurahi sana kuwaona nyinyi wote ni ndugu zetu ambao tunawajua kwa ndani. Kwa sasa kwa sababu tutazungumza baadaye, nataka ni ombe wale wa wanatusaidia kwa secretariat waje hapa kwanza na rangi rasmi na nembo rasmi za chama. Tutawaita moja moja, baba kubatize, dhambi zako ziishe leo hapa, uwe kiumbe kipya, ndipo tuweze kushiriki sasa hafla ya kufana kama wana ODM sote kwa kipamoja. Kwa hivyo kuna wengi hapa na tutaenda kwa haraka. Mheshimiwa Raila Odinga, naomba usichoke jinsi ambavyo hujachoka kutetea wananchi. Nitakuomba tukimtaja mtu jina, dadangu, njoo pale upande wa kushoto wa Mheshimiwa Raila Odinga, utampokeza material hiyo, kofia pamoja na scarf, alafu atamvisha na tukimaliza sote tunaweza unaweza kuketi, lakini tutapiga picha baada ya kuwavalisha wote. Wa kwanza tutaanza na Hobain Hafswa Bunu. Sio wote, tutaenda moja kwa moja tafadhali. Kena, tafadhali. Asante sana, makofi akikaribishwa kwenye chama. Asante sana. Dominic Tunje. Makofi kwa Dominic Tunje. Asante. Hasa unaweza kuketi sasa. Dominic Tunje. Karibu sana ndugu yetu.